Akon. Oh, yeah. Yo, Caesar. Yo, Wakazi niko hapa na freestyle. Kiufupi tuko zetu foster nyumbani kwa Dismas. Mwanangu sunajua kila siku si Christmas. Sababu, but Chicago snow I isi. Mwanangu kini hapa ndo tunapoishi. Mwanangu sunajua tunaendeleza ubishi. Yani kama vile mapishi, tunanogesha. Mwanangu sunajua na mnagandi na songesha. Na biti hii ya Akon featuring jamaa yu anetoka kwenye kundi la The Locks, they call him Dibra. Mwanangu sunajua siku zinajipa, dini zinajipa. Mwanangu mina tista kwenye swala zima la kuweza kufreestyle. Au kwa mtindo mwingine unaita mitindo huru bongo. Mwana gani mwanangu na kulipisha ushuru. Taka kusikiliza akushua rhyme zangu. Mwanangu sunajua wewe zangu na kupadiri zangu na mna gani. Yeah, maneno amenishia. Ile ndo hivyo bado na uwezo wa kurejea tena. Sikiza biti nyewe inavyokwenda. Bado mapema kuwacha. Mwanangu sinajua siwezi kacha. Niko hapa hata kufreestyle siku kucha. Mwanangu sinajua siachichi asha ukucha. Mwanangu utaniambia nini mimi navyofurukuta. Yo, biti hii ya mtoto toka jela. Akaweza kutoka na kuleka Senegali kwenye mapu ramani. Mwanangu sinajua hizo ni toka zamani. Ingawa kulikuwepo naye ujamana ito Yusundu. Mwanangu sinajua kila siku siku kuu. Napokuja kwenye swala zima na kula bata. Mwanangu sinajua mimi alina mipaka Wakazi. Mindo fanya ya kitoka paka. Mwanangu taniambia nini simpaka.